Yes, bwana simu ya pili tuweza kushia hapa. Kamila anasema pole sana. Kuhusu ajira utapata, ajira zinasumbua, lakini mwaka huu ajira utapata tu. Akiwa anamshika mkono kwa mahaba yote, anambembeleza Leonardo. Kamila anasema pole sana. Wakati huo ngoma inakuwa hivi. Mwamba anataka busu. Bwana watoto wadogo fumbeni macho basi. Acheni kukodolea. Vitu sio ndio vinaenda hivyo. Mwamba anakuwa hivyo. Kumbe alikuwa mawazo ya Kamila. Anasema oh, kuna mawazo nilikuwa nawaza. Hakuna waza mawazo kama vile anambusu Leonardo. Leonardo akasema basi ngoja niishie zangu. Lakini wakati ananyanyuka hapa, Kamila anasema vipi, lakini umejisikia vizuri siku ya leo? Leonardo anasema nimejisikia kweli vizuri. Ongea kwa kumaliza masomo yako. Kamila anasema asante pia mwalimu kwa kunifundisha. Kama kawaida na kumpatiana, hakuna kitu chochote kibaya kinachoendelea juu yao hawa wawili. Leonardo anabeba simu, anaishia zake. Anasema nikutakie siku njema, maana sasa hivi ni usiku. Unaelekea kwa usiku. Basi hapa Kamila anafunga mlango, anarudi zake sebuleni. Lakini akiwa hapa sebuleni, anapata nafasi ya kumpigia rafiki yake. Anamwambia rafiki yangu, kuna mambo mengi sana ambayo sasa hivi nimeanza kuyafikiria, hususan kupika. Sasa hivi naweza kuosha vyombo. Usiniambie shosti. Anamwambia sio, nisikwambie tu. Unatambua kabisa kwamba mimi nilikuwa sijui kuosha vyombo, nilikuwa sijui kufua nguo. Kila kitu sasa hivi naweza kudeki ndani. Sasa hivi nimekaa hapa sebuleni, kumeng'aa kama hapo ndani ambavyo panang'aa, ambavyo mnafanyaga usafi nyie. Mlisema sitoweza, lakini nimeweza. Hususan mwanaume wangu anasafiri sana. Lakini hapa anamwambia, pamoja na mwanaume wangu anasafiri, mimi sasa hivi ninayo furaha, tena furaha kubwa sana. Kuna mtu anakuja kunifariji. Anasema sije kama mchepuko hapo. Kuna mtu anakupa furaha? Mtu gani huyo? Isije kawa wewe unataka kumwacha mume wako. Kamila anasema hapana, huyu ni jirani yangu ambaye amenifundisha kupika. Amenifanya niwe hivi, kwa hiyo mambo yanaenda kama hivi. Kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea hapa. Basi Kamila akachati na urafiki yake nini, siku ikapita. Sasa ni jioni. Jioni ya leo Kamila anatamani kweli kuzungumza na mume wake, lakini akakumbuka kumpigia Leonardo. Basi anamtwangia simu Leonardo. Anasema samani, hivi ninaweza kukutana na wewe tena sasa hivi? Maana nina hamu kweli ya kukutana na wewe. Basi Leonardo akasema ndio, naweza kukutana na mimi, lakini kwa sasa nimepumzika. Ujaribu hata kesho. Basi tutakutana hata kesho. Hapa anasema yani hata kitandani nashindwa kutandika. Hili somo umesahau kunifundisha mwalimu. Lakini sawa, kama utanifundisha kesho si mbaya. Basi mimi nitafurahia tu. Sawa, uwe na usiku mwema. Basi akamwaga vizuri Leonardo, akakata simu. Lakini bado mawazo yapo kwa mume wake yule Jerry. Anawaza Jerry muda wote anampigia simu apokee mshikaji, anatuma meseji apokee. Bwana sasa upande wa Leonardo alikuwa na apply kazi hapa. Basi binti akafika akasema nilikupigia simu jana usiku nifundishe kutandika kitanda, kwa sababu mume wangu anachukia sana mangungua na kuta kitandani, sasa sijui jinsi ya kupanga. Leonardo akasema basi sawa, nitakusaidia. Eti ameingia chumbani kwa mwanaume anataka afundishwe kutandika kitanda. Da, au alembo, ingekuwa bongo bongo shosho zingeendelea kibao. Hapa anasema mume wangu ameondoka, sasa anaenda kukaa mwezi mmoja huko. Leonardo anasema utavumilia tu. Haya basi masomo yaanze. Lakini hapa anamwambia inaonekana wazi kabisa wewe una mpenzi. Leonardo anasema ndio, mimi sina mpenzi kabisa. Basi hapa naye anasema mimi nina mpenzi mmoja tu, alafu sina michepuko wala sina nini, ninaye mmoja tu. Leonardo anafurahi anasema ha sawa. Kamila anasema hii kitanda wewe umewezaje kutandika? Basi ngoja nikufundishe. Basi wakaanza kufundishana hapa. Leonardo akachukua nafasi akamwambia, kikiwa hivi nitakiwa anze kujifunza. Sasa wakati yupo kule ameshamaliza kumfundisha hapa, bibie akashika picha ya kaka yake Leonardo. Leonardo anafika anashangaa kumuona Kamila ameshika picha ya kaka yake. Ndipo ambapo Kamila anamsogelea anasema, huyu ni kaka yako? Ni blaza yako? Ndipo ambapo Kamila anashangaa anasema wow, ni handsome. Mshikaji anasema achana tu na hiyo picha. Kamila anasema sawa, nitaachana nayo. Nini ambacho kimetokea? Nataka nijue. Unamzungumzia sana kakaako. Kakaako yule ni mzuri. Basi mwamba akasema hapana, leta picha, kaiweka pembeni. Akasema lakini jaribu kumkumbuka ndugu yako, hata kama amekufanyia maovu gani. Basi Leonardo anasema sawa, nitajaribu kumkumbuka, hata usijali. Mlikuwa mnaishi wapi nyie?
mimi bwana hayo mambo sitaki kuyaongelea kabisa. Kamila akasema sawa, na mimi sitokuuliza tena kuhusu kaka yako. Mambo akawa hivi. Basi Kamila akamwomba aweke mziki. Basi mshikaji akachagua channel ya MTV Base. Unajua MTV Base iko kila sehemu, sio kwako wewe tu uko mpenzi mtazamaji, hadi huko Nigeria, iko dunia nzima. Anasema hii hapo MTV Base, wakaweka hapo. Mambo sundo hayo, basi mziki kama wote wakaongeza volume. Hawa Kamila akasema nataka nione jinsi unavyocheza wewe. Na Leonardo anasema cheza wewe kwanza. Basi Kamila akaanza kucheza. Si unajua mambo ya Nigeria hayo. Namna hiyo. Vitu kama hivyo. Yaani wana style kali kinoma. Basi anasema ngoja nicheze hii style. Hii style vipi? Hii style nzuri. Hii style nzuri. Wanafurahia maisha. Eh bwana, da burudani kama zote ndani ya mjengo. Kuna kila aina ya style hapa. Mwamba anasema umeona hii? Niangalie hii. Hii walichezaka kina Diamond Platinum. Amba moyo wangu amba. Yaani kuna mambo mengi sana ambayo wanakumbushana hapa. Sasa mwisho wa siku akaishia kukumbatiana. Wanacheza blues, yani nyimbo ile taratibu, nishike kiuno nikushike mabega, huko akipiga story. Kamila akimwambia, yani kaka ni mzuri wewe. Leonardo akasema na wewe pia ni mzuri, yani ni mrembo bana. Kamila akasema ni handsome kaka wewe. Leonardo anasema ni kweli wewe ni beautiful, yani uko ndani ya mtima wa moyo wangu. Anamshika sikio nini, huwezi amini jinsi ambavyo mapenzi yanaanza taratibu. Hakuna chochote kilichoendelea. Basi usiku ukafika, ngoma bado inatupeleka huku nyumbani kwa Jerry pamoja na Kamila. Kamila akiwa ameshika mto, kuna mambo mengi sana nakumbuka, yani kuna moment ambayo amepitia leo mchana, hususan akiwa amemshika mshikaji mapiga yake, alafu mwamba amemshika kiuno, kwa hiyo amekumbuka kila kitu. Hapa hawezi kulala tena. Na kwa upande wa Leonardo naye ndio hivyo hivyo. Mwamba anakumbuka na yeye. Anawaza atampigie simu. Usiku Mwamba ikabidi amtafute hewani. Mara simu inaita huko. Anapokea, anashangaa. Leonardo akapokea simu. Halo, niambie mwalimu wangu. Mwalimu wewe? Basi Leonardo akasema, unafanya nini kwa sasa hivi? Hapa binti akasema, nipo hapa nimeshika tu mto. Sina hata usingizi kabisa. Vipi? Tunaweza tukaonana? Leonardo anasema, lakini ni usiku sasa hivi. Kwani kuonana lazima tuonane leo? Au kesho tuweze kutoka out? Mimi nitafurahia siku ya kesho tukitoka out nikakufundisha na vitu vingine. Anasema sawa, haina shida. Mimi nitafurahia kutoka out. Basi Leonardo naye pia anasema, haya. Bibi anakata simu, anacheka tu, anafurahia kweli kitendo cha Leonardo kumshika kiuno. Anasema maskini ya Mungu. Kila kitu nimeanza kukisahau kuhusu Jerry. Mwamba huko naye pia kila kitu nimeanza kukisahau kuhusu blaza yake aliye sadikika kwamba ni muuaji wa wazazi wake. Basi siku kapita. Asubuhi mapema Mwamba huyo hapa cheka alivyo na mbwembwe. Leo ndio siku ambayo wanataka watoke out. Basi anaandaa hapa mkanda nini, mbwembwe kama zote. Anaingia, anachukua suruali, anaangalia iko fiti, iko vizuri, anaiweka kitandani. Ene na mbwembwe kinyama, anasema talalalala, haya ndio mambo yangu. Nguo ya kuvalia juu, anasema ndio mambo haya cha. Anaenda zake chooni, lakini wakati yuko chooni isikika kelele tu, kelele kubwa, yani sijui nini kimemkuta huko chooni au amevamiwa, hatujui nini, hatukuoneshwa kilichomkuta. Kwa upande wa Kamila huku anajiremba naye pia, wameahidiana kutoka siku ya leo, kwa hiyo kila mmoja yupo anajiandaa. Kamila hapa amejiweka sawa, anaji makeup sura yake ili iwe vizuri. Kwa upande wa mshikaji huku, Kamila amekuja kugonga, mshikaji hajajiandaa, lakini yupo ana sit up, anatembea kwa kunyata. Inaonekana kabisa wazi huyu kuna kitu kilimpata. Eza alidondoka huko bafuni wakati anaenda kuoga. Kamila anashangaa, mimi tayari nimejiandaa. Vipi? Nimependeza? Anamwambia mshikaji. Mshikaji anasema, "Wow, umependeza bala." Kamila anasema, "Nini kimetokea?" Mwamba anasema, "Wakati niko bafuni kuoga, niliteleza na nimedondoka kidogo, nimepata injury ya mguu." Kamila anasema, "Sungeenda hospitalini?" Mwamba anasema, "Hospitalini hamna bwana. Mimi niko vizuri tu. Nimeteguka." Kamila anasema, "Pole sana kipenzi. Pole." Pole. Akamvuta mkono nini, basi anampeleka kitandani ili amweke. Huku kitandani mambo akawa hivi. Kamila akaendelea kumuuliza maswali, akasema, "Mguu wako huo inatakiwa uende kumuone daktari tafadhali." Leonardo anamshika bega, anasema, "Hamna bwana, huu mguu utakaa sawa wenyewe tu, kwa hata usijali, sawa, mambo atakuwa sawa." Ngoma ndio inakuwa hivi, mpenzi mtazamaji. Bwana, tukutane sehemu ya
4, nini ambacho kilijiri? Mimi naitwa DJ Kizito, ukipenda niite DJ Popo aka DJ Mdali, na majina mengi ama majina napewa na mashabiki. Je, wewe mpenzi mtazamaji, ungependa niitwe DJ nani? Uenda sina jina maalum, hilo jina ambalo utaniambia kwenye komenti yako hapo ndio nikalitumia miaka yote. Asante, tutakumetisha kinoma na zawadi itahusika. Tukutane sehemu ya 4.